Usichukue saa hii siwezi kusema tutaanza kushinda. Wajibu, hello. Umefika home? Sijafika kwa nyumba bado. Unajua after nimenunua vitu nika feel tu niende kwa kanisa. You know mtu anaisingi vizuri kuomba hivi once in a while kwa kanisa hata kama sio Sunday. Okay. Acha ni kama ume time ndio niko hapa tu kwa kanisa ndio ninatoka. Jesus. Huh? Sawa, vitu umenunua? You get it? Hapana, nishanunua. Sawa, basi. Bye. Unaambia mamako uko chache. Sisi tunataka nimwambie ngi. Tutaka nini yangu? You get it? Kwa sini kuna mtu. We don't get it for that, bye. I don't want peace. I want problems always. Please, I'm so sorry. Sudo nakuweza. Sasa wewe ni bebe. Wewe ni bebe. Hii ndio mzigo ile umenunua. Why are you running? God have mercy on us. Yes, this is your mouth. Why you look in the kanisa? Na kuuliza hii ndio kanisa. Yaani kuna niambia aje wewe. Ati sijui ati niko kwa cha. Wewe uko hapa ndio utaki. Mimi ni nimekulea hivyo. Yaani unaanza kutakanya. Yaani unataka kuniambia hii ndio kanisa unanidanganya. Wewe kama mwanamume hapa. Mimi ni mtu wa kutesa. Nisikuone kwa nyumba. Nisikuone. Enda kwa nyumba. Kati niko kanisa. Mimi mwana wa simu. Isi si anasi ya guru kire kwa nyumba.